amepotea, kuna makaburi kocho sijui huko. Hao washikaji balaa. Acha masiala wewe. Masiala vipi, unajua sambembe kama kama sambembe za hao. Sasa nini sasa mapanga sasa hivi mwanangu yangu? Wewe bwana kutakudoelea michongo ile sio yani kwamba sina namna gani mdani namna gani. Hizo taarifa ninazo. Kwa hiyo. White flani hivi. Thank you.
Vijana vipi? Mzee hatukutaki wewe, tunataka mwanao. Kafanya nini? Mwanao kaiba huko bondeni, mwanao mwizi. Hayupo. Sio hayupo mwanao, sisi tumemkimbiza mwanao atakimbilia kwako. Sema hayupo bila tuchanganye. Hajafika. Hapa ndo nyumbani kwako, anakuambia hayupo. Sisi tumemkimbiza huko mtaani, akakimbilia nyumbani. Mzee anachanganya mzee. Mzee atakumfuga mtoto wao. Unajua mzee. Mwanao mtaani bwana. Mwanao mtaani. Na maana walimu wenu walipata F kwa Kiswahili. Kileta kichwa hapa. Wazee wenzetu. Mtu atataka kuniletea matatizo. Ebola umerudi. Saa. Wamekuja hapa kundi la vijana. Wana masuhuru makoleo kana kwamba anaenda kuzika mtu. Majembe, shoka, mawe, mapanga. Kwamba wewe ni mwizi makukurupusha. Hebu niambie likoje hilo? Yo mzee wa mtaani hapa asumbua sana. Afu mwisho wa siku wewe utabaki huwa uelewi. Sema nini wewe, mambo yaachwa mazii. Ni mara ngapi wamekuja hapa kwa sala kama hiyo? Mzee ameisha kupanga kama vipi acha nao. Na ukiendelea atakuja kukusumbua michubule. Yako mwenyewe. Mtoto huyu vipi hata? Kwa hiyo usinauliza kwa hiyo. Jina ukupo wapi? Jina ukupo wapi? Utakuwa lini lakini Sanko? Lakini utakuwa. Hey, tulia basi, tulia. Tulia.
Tulia. Umepiga sana kelele kwenye masikio yangu. Imetosha. Sasa endelea. Sikiliza sana. Nimechoka. Kwa hiyo kuanzia leo sikuhitaji. Mimi na wewe basi. Au sio? Ndio hivyo. Kila mtu awe kivi yake. Mimi sikuhitaji. Yaani unajua tena sikuhitaji. Sana mwanangu. Mzigo mwao. Sasa hizo hapo hizo sio nzuri. Huu mzigo mwao mwanangu. Kausha basi. Kausheni. Mtoto anazalau. Mpaka dakika hii mtoto anatazalau. Kausha basi mbele kwa mbele hiyo kausha. Hapo hizo zalau hizo hapa zinapoendelea hapa kijiweni hapa tutakuwa kuzunguana. Wewe ndio wewe naelewa nachokwambia sio kama utazalau umeomba kidogo. Pesa pedigi changu. Ndio ndo kwa habari zile. Pare mtoto. Ha? Acha bana kile. Tumesikia ndakuja kwa mshikaji maneno kibao ganya kumshwa siku. Au sio? Safi. Kama hivi. Sio kile. Ni, oa, sikizeni. Ni mnamkaushia tu hapa akipita nini? Wewe mchongo wako unaleta mchongo wako. Wewe tulia. Sasa tumkaushia nini wewe hata mchongo wako kaushia? Sasa tulia mwanangu. Mama, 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 mama,
unaongea madogo, unatafuta banki tu ndogo, unatafuta banki. Wanangu. Kama nyewe tata mimi mtata zaidi yenu. Mnaelewa? Kama nyewe tata mwenyewe mtata zaidi yenu. Kama nyinyi wababe mimi mwenyewe mbabe. Mimi mbabe kitambo tu. Shule ndo ananijua. Nyinyi mnaongea nini hii? Mnabaka wanawake, mnabaka baka tukija moja hapo. Mnabaka baka. Kwanza nauliza nani kabaka dadangu? Sasa nani kabaka dadangu? Naongea na nyinyi. Nani kabaka dadangu? Chakesi ya nini sasa? Bro, acheneende kwa hini. Nihwale chini panga. Ya, usipanga ya nini ya mimi usiweza kutumia. Bro, sasa nini jamani? Yuu! Inuka leo mbaya. Unafuta juu bao unajua? Unajua unaribu bao unajua yeye? Tuta mzunguka sawa unajua. Baba hivi ni. Mbona leo mbaya? Tulia. Tulia. Unza ile sana. Watu tazarau. Kachi. Ulio kachi hivi. Bwana tuta mungu mungu. Nini za? Ndio mimi nilijimaletea nipangalieni tu. Sasa kuna ugonjwa. Nikavi mbakeni tu, mbakeni tu mwanangu, mbakeni. Mbakeni. Hata kama ni mbakeni. Kwani la mchongozi hiyo? Hamna, hamna. Kwani la mchongozi hiyo? Hamna, ndugu zangu. Inaletea vitu vya panga. Hichi kile ile hichi. Eh. Hichi kile. Wewe unafai? Ah, hapo wacheni kwa nukutani. Ndio. Nacho ni hapo. Kwa mimi sasa kama umeingia chocha. Eh? Umeingia chocha. Hapo ndio utawala. Hapo ndio utawala. Sikiliza mwanangu, sikiliza. Mungu ndio kwa mbwembwe sana. Kulia anapambiwa. Kulia, nisikilize hapo. Kanga nimeliokota pale zile wale. Sikilizeni. Umekuja kwa mbwembwe sana. Sasa. Acha fanywa dada yako. Kufanya nini kwanza? Wewe wachana na ndugu yangu alipiga makofi watu ndani kule. Kama vipi? Kufanya nini? Ndugu vidogo. Kwani demu wako? Wewe demu wako? Sisi huja mtu. Ah, vipi baba? Ah, ndio kama mwanangu tena. Kipande ndugu yangu kama yote ndugu yangu. Bwana. Sasa tunaendelea na hivyo wewe mwanangu. Sio umetoa wapi jamaa? Ni rumba. Vipi mshikaji? Wewe demu ni kwaje? Mtu best story. Mshikaji ashanichanganya mimi kwenye vitu mimi. Na bado hata chano yesi ya chovye bado. Kidogo basi. Wewe unaweza kula bwana. Kula bwana. Acha naye ile story. Wewe demu kakufa nini? Wewe ile story gani story za mademu kila siku afu. Ah, labda ndio kamvuruga kama na mbele. Wewe. Yaani usitete. Eti demu gani atakuzingua? Mimi ndio mzuzu. Sikizeni. Ile story mwanangu, ile story. Sikizeni mbele. Sikizeni mbele. Bwana wewe. Afunishie kwani. Sio umetukuta story zetu zote zile. Wewe unamjua Mungu basi wewe. Ah, mimi nishamjomba nisikilize kwanza. Alafu habari zenu za tunaongea mademu si mimi sipendi au sio? Kesho kubwa liopo sikizeni. Nyinyi mnajua kitu gani? Kula na hii basi. Weka vyote suseni tu. Mimi nakataa. Suseni. Mimi na washangaa ndugu zangu. Bana nisogee. Hivi nyinyi mjui kinachoendelea hapa Ruai? Sasa tufahamu. Hamfahamu. Kufahamu. Makaburi kote wajui wewe. Sasa wewe jamaa. Wewe. Hiyo hii jamani msiongelee hapa. Hao washikaji balaa. Endeleeni. Hao makaburi kote. Mimi naangalia. Jiki chalua vitongoji vyote vinazunguka. Washikaji wanakaba nje nje. Hao jamaa hali sasa hivi wako kibao. Mimi sifahamu makaburi kote. Wafahamu? Mimi hajakukua. Masaa kutishana mimi ndo spin. Hao washikaji wanabaka. Hao washikaji wanakaba. Washikaji wanapola. Washikaji yani kila kitu katika kitu. Mbona nyinyi mmeelewi bana mada zenu hizo? Mimi sipendi au si? Wanapona wanabaka ushakubaka wewe. Sasa wewe unakutisha nani? Wakausha wewe. Kutoka wabaki wanawake tu, wanabaka ni wanaume. Leo hizo stories zenu makabili kote machoko, tumami siwafahamu. Machoko? Machoko tumesikia. Sasa mimi nashangaa mnaongelea masuala ya wanawake hapa sijui nini. Kutoka hapa wakitokea hapa. Tusije tukashikana miguu hapa.
Sawa. Nyie jifanye mnajua afu mnapiga sauti. Makaburi kocho si wafahamu au machoko tu. Makaburi kocho ndo wapi? Makaburi makaburi kocho machoko. Machoko tu wao manya mvisi waelewi. Kama unaleta stories za ajabu ajabu na stories zetu. Jamaa nao. Basi wafahamu. Ndio jamaa nao. Wewe unajua. Jamaa zenu za ajabu. Sasa ndio mimi mseme. Hizo makaburi kocho imekuwa sio nzuri. Yaani sasa hivi imekuwa ni balaa. Makaburi kocho yamezidi. Makaburi kocho sasa hivi watu wanatembea kwa wanaenda kwa shida. Mimi siwafahamu. Dada zetu wanapata shida mtaani. Wewe unaona makaburi wakitokea hapa wewe ukai. Makaburi kocho hawafai. Makaburi kocho. Tunafanyaje sasa? Wewe nyinyi mnasema mwatajataja makaburi kocho mimi bwana niondoke zangu niwaache ni wenyewe. Ah mimi ninavyokuwa. Ah wewe kaa, wewe sio unaogopi kaa. Mimi na mimi najua na naogopa. Mimi naondoka bwana niwaache ni wenyewe endelee na. Tunafanyaje ndugu yetu kuhusu makaburi kocho? Wewe umekuja na swala gani? Mimi nachukua deni vipi? Cha msingi. Tuleni kwa mwenyekiti. Tuongee naye baba pengine tupange pange masuala ya askari jamii sio leo janyu. Leo janyu. Leo janyu. Halo janyu. Ah, leo janyu. Yetu pale ana yani ametoka saa 2 kwenye shughuli zake anafika pale nyumbani kukosa kufungua mlango. Hey. Unaambia watu walikuwa pale nje kila mtu alimiminika kuna mtu akwenda kumsaidia wala kufanya nini. Kilichokuja kumkuta pale jirani yetu alikuwa na simu wa ICT Techno. Wa jamaa ameondoka naye. Alikuwa na hela 20,000 na yobanya. Sasa kutishana ndo tumekataza. Hapo jamaa kaja akaongea pointi kwamba tumfuate mwenyekiti akatuelekea msingi. Tuende kwa mwenyekiti tukaongee ni kizinga hata tu afanye mpango na nini? Nini askari nini anataka jamii? Ah, askari jamii. Eh, hiyo ndo sana. Sasa mjomba, unaelewa sasa? Mimi naenda bana. Hiyo ndo maana naambia. Tena ondoka. Hiyo ndo maana sasa ndo nakwambia hivyo. Kama unaona ramani hospitali. Bwege. Haina shida. Demo yako nani? Ramani hospitali hospitali unaijua maana. Mtu baada muongelee masuala ya maana mnaongelea masuala ya mademu. Si ujinga huo? Oh, ujinga. Mama Idi. Tumewasikia vijana. Wanaongea pumba pumba unaongelea masuala ya demu, wewe demu wa nini sasa hivi? Baada tuangalie masuala ya makaburi kocho. Makaburi kocho sio mchezo. Wao ba mchezo yani vijana wengine. Mtu anaona makaburini. Umekosa geto la kulala au? Mimi niko kwa kaburini. Unaosha mishumaa. Unisikia au nao? Lakini mama Idi maisha yanaendaje? Ni hapa jambo moja kubwa la muhimu. Ndio ndio. Sawa mwenyekiti. Katika kijiji chetu tunakoelekea sasa hivi sio kwenye. Sababu tunapoteza mpaka dira. Hata mimi mwenyewe kama mwenyekiti wa ulinzi na usalama wa kijiji naona kama napotea kabisa. Yaani kama hakuna serikali. Kuna vijana sasa hivi wamenyanyuka wanafanya matukio ya ajabu mno. Tukio nalolifanya ni ubakaji? Ndio. Upolaji? Upigaji? Sawa. Na wakikukuta na matukio hayo hawafanyi usiku wa manane, wanafanya yani wanafanya mchana kweupe. Ndio ndio. Na wanajiamini wanatembea na silaha hao vijana na mapanga, wakati mwingine wameshika mikononi, wanashika visu, wanashika viwembe. Kwa hiyo nimewaiteni hapa na kwa sababu kubwa zaidi ni lile la ubakaji ambao lilinifikia mimi. Swala damu hili. Hilo mimi ndio liliniuma sana. Sawa mwenyekiti. Kwa hiyo nimewaiteni hapa kwa swala moja tu, ninawaombeni tuunde polisi jamii ili tukitoka hapa tuanze kupambana na hilo swala zima. Na huyu kijana kwa sababu yeye ndo ameniletea kesi na amesema kwamba kuna wengine wamempiga na wamemfanyia vitendo vya kumdhalilisha. Unajua mwanaume mzima bwana, mtu kuja kukupiga busu ni tendo la kukudhalilisha. Umenipiga busu jamani. Umenipiga busu. Kwa hiyo kutokana na hali hiyo huyu kijana tutamtumia. Sawa mwenyekiti. Hapo hatua aliyofikia mwenyekiti umefikia hatua nzuri sana. Sawa. Katika kijiji hiki cha Luao kizingatia vitongoji. Sasa hivi mambo ni anza lani. Na gumzo ni maneno yao tu. Mchana watu wanabaka wanafanya nini? Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa bwana mwenyekiti hatua aliyofikia naomba uendelee naye. Ndio ni kweli mwenyekiti, katika mambo ambayo niyatarajia leo utaongea ni moja hii hapa. Ni mambo ambayo yanasumbua sana sasa hivi kwa jamii yetu. Yaani kiukweli hawa vijana wanaongelewa sasa hivi hapa ni vijana ambao sasa hivi wanasumbua mno. Ndio mwenyekiti. Mwenyekiti, ofisi watu wenyewe wajulikane. Wajulikane vizuri.
kuna Sangi, kuna Kindu, kuna Kachala, kuna Kirosa. Sio tunajua. Sasa kumbe mwenyekiti hapa tunazozana bure, kumbe jamaa anawajua kabisa. Hata wewe unawajua. Sasa kwa Kachala umjui? Mimi siwezi kuwafahamu wao. Wewe hapa mna mtu asiyojua hapa. Nani asiyojua wewe hapa asiyemjua Kachala au Kindu hapa? Mimi siwajui nitawajulia wapi. Wewe wajui au umjui Kachala umjui? Sio usalama tu katika jamii. Sasa kama usalama wewe Kachala umjui wewe? Siwafahamu wao. Kirosa umjui Kirosa? Mimi kama polisi jamii, kazi yangu kubwa ni kulinda usalama. Sawa. Au tunasikia. Siwezi kwanza kufuatilia moja moja kama isipokuwa ni kuhakikisha mimi usalama unapatikana katika sehemu yangu. Sasa kama unawajua ni vizuri, alafu tunashukuru mwenyekiti kwa kutukabidhi hayo majukumu, kwamba sisi hapa wenyewe tushajadili kabla hatujakutana na wewe. Umeona? Na hivi unavyotuona hapa, tayari tupo na wenzetu. Tuko wengi tu. Ndio ndio. Umeona? Kiasi kwamba tulikuwa tumeshalipanga hiyo, tukasema acha tumfikishie mwenyekiti ili atoe ruhusa tukaifanye kazi hiyo. Kwa sababu hata sisi sasa inatukwaza hii kitu. Imekuwa ni gumzo. Ndio. Hawa vijana toka wameanza kuvuta bangi, imekuwa ni shida hapa katika mitaa yetu. Sasa mimi niseme hivi, mimi nitachukua majina yenu. Nitayaweka ofisini kwangu. Na nakala nyingine nitaipeleka kwa mkuu wa kituo. Ili mtakapokuwa mmefanya kazi hiyo, sawa sawa, serikali nzima ya kijiji itambue, dola itambue. Ili tukio lolote litakalowakuta, labda mmeumizwa, serikali itakuwa ansalabu. Nikiwa na maana kwamba ni serikali itakuwa mstari wa mbele. Ndio ndio. Kuhusu masuala ya matibabu, kujua afya yenu imetengamaa na kurudi katika shughuli zenu za kiuchumi. Kwa hiyo mimi nasema kwamba kutokana na hali hii mimi niko pamoja na ninyi. Sawa sawa. Na nitaipeleka kwenye mkutano wa kijiji kuambia kwamba nimeanzisha jambo fulani kwa haraka kwa dharura kutokana na mambo ambayo yametokea ya dharura. Sawa sawa jamani. Kwa hiyo mimi niko pamoja na ninyi. Yaani ninyi wala msihofu. Hiyo siku mnataka kwenda kwa unaona unaenda. Mimi kama mwenyekiti wa kijiji, sawa, nina majukumu mengi ya kufanya. Katika hili la polisi jamii ninyi mtafanya. Hii niko katika mgawanyo wa kazi. Nikiwa na maana kwamba nitakapolazimika kuwepo eneo la tukio, na mimi nitakuja kama mwenyekiti. Sasa mimi ndio mwenyekiti wa ulinzi na usalama jamani wa kijiji. Sawa sawa. Wananchi wamenikubali, wamenichagua. Tunakuomba utupeleke eneo la tukio. Wanapopatikana au makabilikocho. Hicho Kiswahili ulichokiongea unaona kipo sawa au umekikosea? Kiko sahihi. Kiko sahihi vipi? Sio nikupeleke, nikuelekeze. Wanapokaa sio niwapeleke. Awapeleke, niwaelekeze nyinyi kwamba kuomba utupeleke eneo la tukio. Na niambie nikuelekeze, sio nikupeleke. Nakupelekaje mimi? Mimi nakuelekeza, unapita hapo, unapita hapo, unaingia hapo, unaingia hapo. Sio masuala kunipeleke, nikupeleke vipi? Hatutakuwa wachache, tutakuwa wengi, na wewe utozulika, tutakulinda. Hebu ngojeni kwanza, nisikilizeni kwanza kwa makini. Kijana, sikiliza. Wewe ndio mwenye dada yako ambaye amebaka. Si ndio? Sawa. Na wewe ndio mwenye uchungu. Sawa sawa. Na kama wewe ndio mwenye uchungu, na wale vijana unasema kwamba wamekupiga, wengine wamekubusu. Mimi naomba nifanye hivi kwa sababu wewe tayari ulishawatia machoni, maana yake unawatambua. Si ndio jamani? Nikiwa na maana kwamba utakapofika pale, wewe hamna haja kufika eneo la tukio. Wewe simama tu mbali mjifiche. Unachotakiwa kwenda kukifanya wewe ni kupoint. Kusema kwamba jamani, Kachala ndio yule. Kirosa ndio yule. Kindu ndio yule. Na Kindu ndio yule. Yaani ndicho kitu ambacho sisi tunachokuomba kutoka kwako wewe. Yaani huo ndio msaada ambao polisi jamii wangu wanautaka kutoka kwako wewe ili wale waweze kupatikana. Sawa kijana. Mwenyekiti, hilo nimelielewa. Ndio maana nimesemaje? Sio kuwapeleka ila nawaelekeza. Ikibidi nafika lile eneo lile, eneo la tukio pale, nawaelekezeni. Kwamba eneo lile ndio lile pale. Yaani sitofika pale lile eneo lile. Mimi naomba tukubaliane naye anayozungumza. Kwamba atawapeleka. Lakini ya msingi kwamba lazima muongezeke vijana muwe wengi kwa sababu wale wanatembea kuanzia watano, nasikia wao wanafika mpaka 10 kwa sababu kwa zaidi na zaidi wanazoniletea wanatembea wale wengi kama mende hizi wanatapa mtuamini natosha kwa sababu kama mende zetu tutawapitia tunaenda kufanya kazi basi. Sawa, mimi siwezi kwenda kule. Mimi nimepigwa kwenye kiti, nimepigwa. Nashukuru kwa msaada wako. Mimi nimepigwa basi. Mimi naona kwa hatua hiyo aliyofikia jamani, nashukuru kijana. Sisi tunaondoka. Jamaa ana labda huyu jamaa anaogopa wakimuona tena siaki watamtafuta, atasema kwamba ah bwana jamaa kasimetia mimi, wanaweza kumpata tena bali mpaka dadangu atatue tu. Kazi njema mnayokwenda kufanya, niko pamoja na ninyi. Sawa jamaa. Vipi vipi? Safi kabisa. Naona kuondoka kati ndio kwako vipi? Ah, mimi lazima niwaage. Mimi siwezi kukaa eti ni mimi lazima nisimame kuwaaga vijana wangu ambao wamekuja kuniona. Nataka nishangae unaondoka vipi? Ah, mimi ndio kwangu kweli. Uongozi wako kijangu una raha. Kwa sababu gani? Yaani wewe unabaki nyumbani unatuma watu tu waende tu. Oh, nitakulinda, nitakulinda, serikali itakulinda, nitakupeleka polisi ukivunjika kiuno, ukivunjika mguu sijui, ukifanyaje. Yaani umelala nyumbani.
kwa tusikae wote basi mimi niwaelekeze tu. Sasa ulishai kuona rais anatoka ndo kukamata mwizi? Ninyi wajanja. Viongozi ninyi wajanja. Ninyi wajanja. Haya bwana mwenyekiti. Haya bwana, karibu tena bwana. Haya bwana. Karibu tena. Asante bwana. Hapa ndipo anapokaa na ndio sio yuko nipigia mimi hapa. Wewe unaokea kama ndio eneo lenyewe. Ndio lenyewe hili. Tuna likaa mmoja likaa hapa, mwingine likaa pale, mwingine likaa hapa, mwingine likaa hapa. Walikuwa kama wanne hivi. Bwana tuwaone hasa hapa. Ndio hapa sasa, nikwambiaje ndio hapa? Basi kama ndio hivyo lazima tuwe makini na ile eneo. Sawa, kwa sababu ukizingatia ile eneo ni hatarishi unajua. Yeah, umakini unahitajika. Wewe mimi nimepigwa hapa, nimepigwa mmoja kanibusu. Yaani umekubusu? Kanibusu. Unashaka kubusu? Ongelibaka kabisa hapa hapa je. Ana nibusu mimi? Alibusu mimi na ndevu zangu hizi? Sawa, so, najua sana. Najua nakuzalisha sana. Najua nakuzalisha kipasavyo. Ila tutajitahidi. Tunakusaidia wewe na jamii kwa ujumla. Sawa? Fanyeni hivyo, tufanyeni hivyo. Ya, usijali. Alafu isitoshe kwamba hawa watu wanaonekana ni katika kijiji hiki ni tishio kubwa sana. Kwa hiyo natakiwa tuwe tuna umakini wa hali ya juu. Kwa nini unajua hilo? Mimi naona nyuma legalega tu. Ili sio kulegalega. Sawa. Nikiwezekana hapa tuchome moto kote hapa wanapokaa askari tena. Ili eneo huwezi kuchoma. Ndiyo. Siku zote ili eneo huwa linapaliliwa. Sawa. Huwezi kuchoma. Ili lisilale. Mimi naomba ili lisilale jamani. Sawa, watu sio nzuri. Nisikilize. Sisi tuko hapa kwa ajili ya jamii nzima. Sawa. Na tutahakikisha wewe swala lako linafuatiliwa. Sawa. Sawa. Sawa, lakini mnasema hivyo kwa sababu nyinyi fanyeni? Hamjapigwa. Ila mimi niliyepigwa. Niliyepigwa mimi ndio najua uchungu wa nani. Sawa. Hili swala sio kama unavyofikiria tu kwamba unaweza kuliendea haraka haraka. Kumbuka na wao wana akili kama sisi tunavyofikiria. Sawa. Kwa hiyo uwezo ukasema kwamba kwa sababu tumeshafika hapa basi tufanye maamuzi hayo, hapana. Lazima tuwe makini, tujue tunaweza kukamata vipi. Na hili swala sio kwako wewe peke yako. Alafu ukiangalia swala hili sasa limeshakuwa tishio rua nzima hii. Sawa kabisa. Sawa. Kwa hiyo lazima swala hili tulichukulie umakini. Kwa usijali, mimi naomba nikuondoe. Sawa. Sisi tuko hapa kama jamii na tunahakikisha tutakusaidia wewe. Sawa? Na jamii nzima kwa ujumla. Sawa. Kwa usiofu. Sawa. Hata tuongeze nguvu tukirudi hapa, tutahakikisha wote tumwachia mkononi. Sawa? Kwa usiwaze sana. Kwa hilo la msingi analozungumza huyo. Kwa sababu nini? Tuchukue nguvu. Hatuwezi kuja tu hivi eneo hili. Ila mimi naniuma sana ndugu yangu. Wewe cheki msumao, umeona msumao? Wanalala hapa hapa. Wewe mtu na roho binadamu na una roho gani? Cha msingi ni kuwa makini basi. Hilo swala wewe sikupe shida sana.
ndo wajifanya maneno ya talabu nini wa mwenye kiti na mnagende kuta kutudulia shandu sidiyo huu mwenye kiti huyu hafu unajua usikipanya kama uwelewe unajua ndoa nauliza mwenye kiti huyu mwenye kiti uwa menda kwa mwenye kiti kumba sisi ya pamdani ndo tunafanya fujo na kila kitu mbona mwenye kiti huyu mara mwisho utana kwenye mkutano ulo wajuzi ule mwenye kiti mkutana ilini tena jima nikongelea nikaongelea nini sikiliza mmisikiti zalao hiyo uwa mkutano wajuzi ndo mkutano huu mlewa tukaria sisi mwenye kwanza kutuzungumzia unajua sikili ina unajua tumetumia muda sana mbaka jina limekuwa mmisikiti zalao yani bro mimi si wafichi mimi nawakubali sana machizo wangu tu mimi nawakubali ibaya mno bro sikia kwa matizo mbaka dada yako leo tabako ha Ah, nini wewe unatazalau? Bona unajua unatazalau sometime wapo la gadizo mimi na wasisi bende unajua. Ndio mimi nakubali sana kwa sababu mimi siwezi kuwasema kitu kwa mwenyekiti. Nitaongelea nini kwa mwenyekiti? Sikiliza. Ende ndambo. Sasa tambo tena la nini tu? Ah, for you sometime mimi na wasisi zalau unajua mdodo. Ndio ndambo ndakudia zuna unajua afu ndani hapa ndio kuja kuonekana mimi mbaya unajua. Mimi simu bwana nimeagizwa na bronga chukua ile kwa charge kule. Mimi nitakuwaje ni wapi bwana? Ndio ndambo wewe. Nakupa. Abu wajua sambemu wa mzuri ndu. Poa bro, simu yako chukua. Chukua simu. Yaya ya bro, mika nagiza nga chukua chaji. Kwa nika chaji. Mista, hii ujua hilo. Yeah. Zaskiriza. Nichumu. Haa? Haa vipi? Haa bro, mchumu. Na mchumu basi bro, faka tugumane ka? Haa mchumu. Usu tu, kana mtuangosi. Sande baby. Chukutu na sijaona. Sande baby. Abu wajua nini? Ani sometime nililala afu nikaona ile busula kodide. Ngozi ana hili tukalimaliza kabisa. Amini. Najua alikumbuka ile. Sasa bibi. Saula. Saula unajua. Unafanya sio wani mchezi yani basi tu mchezi wako. Hakuna mchezi wala kaboka. Sasa bibi. Shamba moja. Usende na sisi. Mama. Mama bari yako. Salama. Mama shikamo. Bari. Shikamo. Baba. Mjua wangu mnini. Shikamo. Baba. Bari ya kazi. Salama. Naona tuma kima mboga mama. Kawaida. Ndio mwanangu. Samani mama, labda nijitambulishe mimi, jina langu naitwa Aniza Litira. Ni askari ya mimi. Ulioni wakati kama ulikotoka kusema. Na kilichotoka hapa kwako, mtoto wako sikiza amejiunga na makundi ambayo sieleweka. Sasa hivi amejiunga na kundi ambalo linaitwa nani? Makaburi kocho, makaburi kocho linapatikana kasi wapi? Makaburi kocho Kiswahili, Kiingereza. Kanisa leo ndio ni jina la wahuni tu mama ambao nijifunga katika kikosi ambacho na mtoto wako yuko. Mwanangu Sangi? Huyu yumo na Sangi, mtoto wa kiume. Mwizi mtoto wako ana kaba huko mtaani. Mabanda ya nguruwe huko mitaani yanaisha, kila siku nguruwe wanapungua kwenye mabanda ya watu. Na isitoshe mtoto wako anavizia wanafunzi ambao wanaotoka shule, nikatiza kwenye vichochoro wanakaa wanabakwa. Matukio yamekuwa sasa hivi machafu machafu. Ishi hapo. Nye metumwa. Metumwa na mwenyekiti. Naombea ni vi. Njia mleo toke na himu. Mama hayo. Naona nye mawifu kwa mtoto wangu msani. Mama hatuja kusingizia. Nimekwambia. Metumwa na mwenyekiti. Kimbiari mwenyekiti. Kimbiari polisi. Kimbiari kusimu jamii. Kama naombea ni nye mawifu kwa mtoto wangu mimi. Kwa sababu mtoto wangu anaweza kutafuta. We mama sikiliza kwanza. Afu maneno wapa kumbari mama. Hinda mama. Hapo unajua uongee na sisi unaongea na sheria. Ah, hata kama niongea na sheria. Sawa. Mimi naona wivu mwanangu. Jinsi alivyobadilisha nguo, hela kifaa. Afu mama unaonekana unamtetea sana mwanawe. Hata nataka nikutetea wewe. Nitakuja kukosti. Ili kosti nini bwana sitetea wewe. Mama unajua. Mama unataka kutetea wewe. Mama unaelewa. Nimekwambia hivi nyinyi mnanionea hivi hapo katika watu mnamuona hivi sana. Tumuonee kwa matukio anayofanya mwanao sisi tunafurahia. Fule fule nini bwana mama kwa sababu tunataka mwanangu. Alo mama mama. Mama jamani mwa tafuta. Naomba ukutane. Naomba kwa mama sio mstaarabu. Kama usamani sababu mimi na sababu. Mama mama. Acha kwa sababu huko. Tuendeni.
Naomba huko kwa mwende. Wajinga hili. Ila mama, sisi tunaenda mama. Sikiliza basi. Mama sikiliza. Bwana wewe na mama wangu mimi nakuomba. Naomba uondoke. Kuondoka si naondoka. Naomba uondoke sikutaki. Lakini hivi. Nini? Matukio ambayo anaofanya mtoto wako yatakayemkuta atakufa. Yatakuta darusi. Sasa mimi nakwambia mama wangu mimi nakupenda kiustaarabu tu mama. Utanipenda wewe. Mimi nakwambia kiustaarabu mama. Naomba naondoka. Panga hiyo bwana.